na wale wote wa Kristo ambaye wamefika hapa. Enda subafogi. Messi si Yesu. Hamjambo. Mungu ni mwema. Na kila wakati. Nisalimieni kwa hewa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Mimi baba wetu maaskofu nimeshukuru sana kupata nafasi ya kuja kwa hii ibada ya mwaka wa 25 katika hii muungano wa imu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu na jamii ya Maa inajulikana kote katika Jamhuri ya Kenya. The love of God by the Maa community is known by all of us. Nyinyi mnaheshimu Mwenyezi Mungu, mnamwabudu Mwenyezi Mungu, na ndio nataka kushukuru hao maaskofu kwa hii muungano ya ijiri katika jamii ya Maa. Tuliwahi kuja siku moja na kiongozi wetu Rais William Ruto, siku alikuwa naibu wa rais katika hili kongamano. Na kabla sijaendelea sana, niko na salamu tele kutoka kiongozi wa taifa Rais William Samoei Ruto. Ameniambia nimsalimie na anawapenda. Ameenda kazi pande ya Kakamega na mimi niko hapa kuwakilisha, na pia nikiwa hapa mimi mwenyewe katika hii ibada. Our bishops, I want to say thank you very much. And mimi nimependezwa sana na huu mpango. Na you have our support, muendelee kupeleka ijiri kila pahali katika jamii ya Maa. Na vile mmeniambia hata Tanzania munaenda huko, mfuate wale wa Masai wako huko. Musiwache wapotee huko Tanzania. Na muendelee, and you have our support. Na vile tumekubaliana, Seki atapanga, mkuje tukunywe chai, tupange pange yale maneno ambaye tumekubaliana. Mimi niseme ya kwamba Rais William Ruto na mimi tulipata nafasi ya uongozi kwa kuombewa na Wakristo. Na isipokuwa watu saa ingine wanasahau, wakipata mamlaka wanajifikiria walijitafutia. Sisi tulisaidiwa na Mwenyezi Mungu kupitia maombi yenu. Na mimi naendelea kuomba nyinyi muendelee kushikilia rais na mimi na serikali yetu kwa maombi. Na mimi nimeuliza viongozi wetu wote wakuwe wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi waliowachagua. Najua saa ile tulifika kwa serikali wengine walianza kiburi na kujipiga kifua. Vile wako wakubwa, vile walijisaidia. Ulijisaidia namna gani? Si ni Mungu alituonea huruma? Si tulikuwa katika hali mbaya? Si kama mimi nilikuwa hali mbaya sana? Mungu akatuonekania. Na ndio sisi umeona tumekaa tu watu ya kawaida. Tumekuwa watu ya kawaida. Hata niliona kijana hapa nalia, askari wanafukuza. Sasa hiyo kijana wanafukuzia nini? Iko shida tu. Kijana nimeambiwa ni kijana tutamsaidia. Lakini nimeambiwa hajasoma. Sasa nyinyi wa Masai mpeleke hiyo watoto shule. Sasa hiyo kijana nitamsaidia namna gani? Hata shule bado aenda. Sasa tutafanya nini? Hana kazi, hana nini. Sasa hiyo kijana maybe mamake nimeambiwa ako hapa na assistant chief. Tutaona hata kama tumundulie, hata kama ni vikiviki aanze kufanya biashara whatever. sasa analia, si niko hapa? Si mimi ni kiongozi? Kuna makosa amefanya, si ndio? Sababu sasa sisi ni watu ambaye Mungu alituonea huruma, na lazima tuonee wengine huruma, si ndio? Si tumtafutie pikipiki au whatever, tutakubaliana na yeye ndio aweze kusaidika. Mimi niseme nikiwa hapa pia, hii shule inaitwa Inkinye. Nimeambiwa iko na shida ya madarasa, si ndio? So nitapanga katika serikali, Ministry of Education, tutapeana 3 million tuongeze madarasa mawili. Ndio hiyo shule iweze kukaa mzuri. Mimi niseme mumesema mambo mingi.
Sasa wewe parashina unaongea Kimasai. Unafikiria mimi sisikii Kimasai? Ati unakuja hapa kunipanga ndio na kuhubiri. Sasa wewe. Hii serikali watu wa Kajiado. Serikali ya President William